Mambo wapenzi watazamaji, karibuni sana kwenye hii channel yetu ya Kujifunza Kiingereza. Kwa jina naitwa Dorothy Mrema na nimefurahi sana kwamba umeamua kujifunza Kiingereza leo na mimi. Somo letu la leo ni la kipekee kidogo. Leo manake ni somo letu la 40, nilikuwa nataka nifanye kitu tofauti kidogo. Leo nataka kuwafundisha mbinu za kujifunza Kiingereza haraka. Najua wengi mmeniuliza, mwalimu, nikihitaji kujifunza Kiingereza haraka, unanishauri nifanye nini? Kuna mbinu gani ambazo naweza nikatumia ili nijifunze Kiingereza haraka? Leo kwenye somo letu la 40 la kujifunza Kiingereza nitawafundisha mbinu tano za kujifunza Kiingereza haraka, uweze kushika maneno mengi na pia uweze kujiamini au kuwa na confidence ya kuongea Kiingereza. Najua mtafurahia hili somo sana. Mimi ni Dorothy, karibuni sana. Njia ya kwanza ya kujifunza Kiingereza haraka, mbinu ya kwanza kabisa ambayo nataka niwafundishe leo ni mbinu ya kutumia mada kwa Kiingereza. Na maanisha nini? Ukitaka kujifunza Kiingereza haraka, chagua mada ambayo unaipenda, alafu anza kujifunza Kiingereza kwa kupitia hii mada. Kwa mfano, tuseme wewe ni shabiki mkubwa wa mpira au wewe unapenda sana mapishi. Ukitaka kujifunza Kiingereza kirahisi, anza kujifunza Kiingereza maneno, sentensi, kwa kutumia hii mada. Sayansi huwa inatuambia kwamba unajifunza kitu haraka na unajifunza kitu zaidi ukiwa unakipenda. Kwa hivyo cha kwanza kabisa, chagua mada ambayo unaipenda na anza kujifunza maneno ambayo yanazunguka hiyo mada. Kama unapenda mpira, unaanza kujifunza, okay, mpira ni nini kwa Kiingereza? Unaanza kujiuliza, timu ni nini kwa Kiingereza? Kocha anaitwa nani kwa Kiingereza? Refa anaitwa nani kwa Kiingereza? Goli ni nini kwa Kiingereza? Kwa hivyo unaanza kujenga Kiingereza chako katika mada ambayo unaipenda, na hii inakusaidia, manake itakupa nia ya kujifunza Kiingereza. Kwa hivyo mbinu ya kwanza ya kujifunza Kiingereza, chagua mada ambayo unaipenda, alafu anza kujifunza maneno ambayo yanahusiana na hiyo mada. Mbinu ya pili ya kujifunza Kiingereza haraka ni kujenga sentensi na maneno ambayo unajifunza kwa Kiingereza. Kwa hivyo, nachomaanisha ni kwamba, ukiwa unajifunza Kiingereza, usijifunze Kiingereza kwa kujifunza neno moja tu. Ukitaka kujifunza Kiingereza, inabidi ujenge sentensi na maneno ambayo unajifunza kwa Kiingereza. Kwa mfano, ukisema labda, kiti ni nini kwa Kiingereza? Kiti kwa Kiingereza ni chair. Chair. Usichukue tu hilo neno chair, alafu ukasema, okay, sasa hivi najua kwamba kiti kwa Kiingereza ni chair. Jifunze au kuwa kwenye tabia ya ukijifunza neno moja kwa Kiingereza, jaribu kutengeneza sentensi na hilo neno. Kwa hivyo, usijifunze tu kwamba kiti ni chair. Fikiria, nitatumiaje hilo neno kiti? Haya, mfano mmoja labda, nimekaa kwenye kiti. Nimekaa kwenye kiti ni nini kwa Kiingereza? I am sitting in the chair. I am sitting in the chair. Kwa hivyo hapo umejifunza kwamba chair ni kiti kwa Kiingereza, lakini pia umejiongeza kwa kujenga sentensi ya kutumia hilo neno chair. I am sitting in the chair. I am sitting in the chair. Ukiwa kwenye tabia ya kujenga sentensi na maneno yoyote ambayo unajifunza kwa Kiingereza, inakusaidia kushika Kiingereza haraka, inakusaidia kukumbuka maneno ambayo unajifunza, na inakusaidia kuweza kutumia haya maneno katika maisha ya kila siku. Kwa hivyo mbinu ya pili ya kujifunza Kiingereza haraka, usijifunze tu maneno ya Kiingereza, jenga sentensi. Hata kwenye haya masomo yangu ambayo nafundisha, unaona kwamba huwa nawafundisha kwa kutumia sentensi kwa Kiingereza. Siwafundishi tu could au can, nawafundisha jinsi ya kutumia haya maneno kwenye sentensi. Vile vile, wewe ukiwa unajaribu kujifunza Kiingereza, kuwa na tabia ya kutumia maneno ambayo unajifunza kwa Kiingereza kujenga sentensi
kwa Kiingereza. Mbinu ya tatu ya kujifunza Kiingereza haraka ni kutumia nyimbo za Kiingereza. Sayansi inasema kwamba nyimbo ni mbinu nzuri sana ya kujifunza kitu chochote katika maisha. Kwa hivyo, ukitumia nyimbo za Kiingereza kujifunza Kiingereza itakusaidia sana. Hata watoto wadogo wakiwa shuleni, sana sana ukiingia kwenye darasa lolote la chekechea, unaona wanaimba, wanaimba, wanaimba wakati wote. Hiyo ni maksudi, sio kitu cha bahati mbaya. Walimu wanajua kwamba watoto wanajifunza zaidi na wanakumbuka sana vitu ambavyo wanafundishwa shuleni wakiwa wanatumia mbinu ya nyimbo. Vile vile, ukiwa unataka kujifunza Kiingereza haraka, anza kusikiliza nyimbo za Kiingereza. Kwa hivyo, unachoweza kufanya ni unaweza kutafuta nyimbo ya Kiingereza, alafu sasa hivi tuna Google, unaweza ukatafuta kwenye mtandao wa Google, unaweza ukatafuta maneno ya hiyo nyimbo ambayo unaipenda kwa Kiingereza. Alafu ukiwa unaisikiliza hiyo nyimbo na maneno yako mbele yako na unafuatilia, kama unapenda kuimba unaweza ukaimba pamoja na hiyo nyimbo, lakini hii inakusaidia kufanya connection kati ya kitu ambacho unaangalia, yani maneno ambayo unasoma, na kitu ambacho unasikia kwenye nyimbo ambayo unaipenda au nyimbo ambayo umeichagua wewe. Kitu kingine cha kuzingatia ukiwa unatumia nyimbo kujifunza Kiingereza ni usitumie nyimbo za kisasa za Kiingereza. Usitumie nyimbo za kisasa kwa Kiingereza, manake saa zingine maneno ambayo yanatumika yanaweza kuchanganya kidogo. Ni kama mtu akisema kwamba nataka kujifunza Kiswahili. Huwezi kumpatia nyimbo ya bongo flavor ya kisasa umwambie ajifunze Kiswahili. Kwenye nyimbo za bongo flavor tunajua kwamba hawatumii Kiswahili sanifu. Kwa hivyo mtu ambaye anataka kujifunza Kiswahili, akijaribu kujifunza Kiswahili kwa kusikiliza mziki labda wa kisasa, anaweza kapotea. Vile vile ukiwa unajaribu kujifunza Kiingereza ni hivyo hivyo. Kwa hivyo nachokushauri, labda uchukue nyimbo za zamani kidogo, nyimbo labda za Celine Dion au nyimbo labda za Whitney Houston. Yaani nyimbo ambazo unaona kabisa mtu anaimba na unaweza kuelewa kabisa anachoimba na pia unaweza kufuatilia. Nyimbo ambazo zinaenda polepole kidogo, ili uweze kuelewa wanachosema na ili uweze kujenga Kiingereza chako. Kwa hivyo mbinu ya tatu ya kujifunza Kiingereza haraka ni kutumia nyimbo za zamani za Kiingereza. Mbinu ya nne ya kujifunza Kiingereza haraka ni kuangalia movie za Kiingereza. Picha huwa inasaidia sana ukiwa unajaribu kujifunza lugha yoyote. Kwa hivyo ukitaka kujifunza Kiingereza haraka, anza kutizama movie au vipindi vya Kiingereza. Na ukipata movie ambazo labda zina zile subtitle chini, yani maneno ya Kiingereza, hizo ndo movie ambazo zitakusaidia sana kujifunza Kiingereza haraka. Hata mimi nikiwa nawafundisha hapa Kiingereza kwenye hii channel yetu ya kujifunza Kiingereza, huwa lazima niweke picha. Manake najua nikiweka picha alafu ukiona na maneno yanaonekana pamoja na hiyo picha, inakusaidia akili yako kutengeneza connection au uhusiano kuhusu kitu ambacho unaona na maneno ambayo unasoma. Kwa hivyo, kujifunza Kiingereza haraka, inabidi uangalie movie au vipindi vya Kiingereza. Cha kwanza, itakusaidia kuweza kusikia vile watu wanatamka maneno ya Kiingereza, itakuzoesha katika lugha ya Kiingereza ili uweze kuelewa zaidi na pia wewe uweze kuongea kitu ambacho unasikia. Hata kama huelewi kila kitu, ni sawa. Unaweza ukaangalia movie usielewe, labda wanaongea haraka sana, lakini unaona picha na picha inakueleza kitu ambacho kinaendelea, na unaweza kupata maneno kadhaa kujua kwamba kitu hiki kikitokea hivi ndo wanavyosema kwa Kiingereza. Kwa hivyo unaanza kujenga uhusiano kati ya kitu ambacho unaona, vitendo ambavyo vinatokea kwenye movie, na maneno ya Kiingereza ambayo labda unayaona au maneno ambayo unayasikia ukiwa unaangalia picha za Kiingereza. Mbinu ya mwisho ambayo nitawapa leo ya kujifunza Kiingereza haraka ni kufanya mazoezi kwa Kiingereza. Kuna mithali kwa Kiingereza ambayo inasema, practice makes perfect. Practice makes perfect.
Hiyo maana yake ni kwamba mtu ambaye anafanya mazoezi anakuwa mkamilifu. Hakuna kitu ambacho unaweza kuboresha au kuongeza kama hautafanya mazoezi. Ukitaka kujifunza Kiingereza, inabidi ufanye mazoezi. Sio tu unasikiliza masomo ambayo natoa, lakini ukishamaliza kutizama somo ndo basi unaenda kufanya mambo mengine. Nikiwa nafundisha kitu, nikiandika maneno hapo chini, nikitamka hiyo sentensi au nikitamka neno, simamisha video na wewe pia uige vile ninatamka. Simamisha video na wewe pia ufanye mazoezi ya kutamka au kujaribu kuongea au kutamka vile mimi nimetamka hilo neno au hiyo sentensi. Kufanya mazoezi kwa Kiingereza itakusaidia, manake kwanza itakupatia confidence. Confidence ni kujiamini. Watu wengi sana wanaelewa Kiingereza lakini kuongea ni tatizo kubwa sana. Lakini hauwezi kuwa mzuri kwenye kuongea Kiingereza kama hautafanya mazoezi. Kwa hivyo inabidi ukiwa unajifunza Kiingereza na mimi uwe unarudia nachosema, unarudia unachosikia. Pia ukiwa na mtu ambaye labda anajua Kiingereza au anajifunza Kiingereza kama wewe. Labda una mdogo wako au ndugu yako ambaye naye pia anafuatilia labda hii channel au naye pia anapenda Kiingereza. Jaribu kuongea naye kwa Kiingereza. Jaribu kuchukua unachojifunza na kujaribu kuongea na mtu mwingine ili uweze kusikia sauti yako ikiongea Kiingereza. Hata ukiona aibu ni sawa, wote tunaona aibu kwanza tukiwa tunajifunza kitu kipya, lakini inabidi uendelee hivyo hivyo na ujaribu kuongea na mtu mwingine kwa Kiingereza. Kama una rafiki yako ambaye ni mzungu au ni mgeni, pia ni mbinu nzuri kuongea naye. Usimfundishe tu Kiswahili. Jaribu kuongea naye kwa Kiingereza. Jaribu kuongea naye kwa Kiingereza. Hiyo itakusaidia kujiamini kwenye kuongea Kiingereza. Hayo wapenzi watazamaji, hizo ndo mbinu tano nzuri ambazo zitakusaidia kujifunza Kiingereza haraka. Najua kuna mbinu nyingi sana za kujifunza Kiingereza au lugha yoyote haraka, lakini leo nataka niwapatie hizo tano na nataka mzifanyie kazi ili muweze kujifunza Kiingereza haraka na kushika kila kitu ambacho nawafundisha na muweze kujiamini na kujisikia vizuri mkiwa mnaongea Kiingereza. Kama una mbinu nyingine ya kujifunza Kiingereza, kitu ambacho kimekusaidia wewe na unaona kwamba kitasaidia na wengine, tafadhali andika mbinu yako chini hapo kwenye comments ili watu wengine waweze pia kujifunza na kuboresha Kiingereza chao. Tuko pamoja, najua tutafika mbali, msikate tamaa. Kiingereza ni rahisi sana na mtu yoyote ambaye ana nia ya kujifunza Kiingereza anaweza kujifunza Kiingereza. Natumaini mmefurahia sana hili somo letu la leo. Kama umependa hii video, usisahau kusubscribe kwenye hii channel na kunifuatilia kwenye mitandao mingine kama TikTok na Instagram. Mimi naitwa Dorothy, mpaka siku nyingine. Bye.